Kinsan chay Ibrahim Leon Twanki Alimpomvunja masana ma walo anki abude Pamoya, kwenye njia isonjema ya kia
Shereheni na wakaondoka watu wa muduni na wakamuacha Ibrahim ndani amepumzika hali yake duni siku ikafika kwenda shereheni na wakaondoka watu wa Fika mwao kanisani kachukua shoka mwake mikononi kaya kata vichwa yote masanami baada kutoka kuwa hawaoni nabii kafika mwao kanisani kachukua shoka yote masalami wajile kurudi ndani kuingia weona hasadi wameshafanyiwa miungu ya jadi imeshangolewa wesema hasidi Ibrahimia Yeah.
gani Nabi Ali, mchoma na kumbua. Moto ukakatulika kama vile ume.
ndoto ya elezea Nabi wali mchoma na kungua Mika ya walu ya fanya ndoto ya elezea Nabi wali mchoma na kungua Mika ya walu ya fanya ndoto ya elezea Nabi wali mchoma na kungua Mika ya walu ya fanya ndoto ya elezea Nabi wali mchoma na kungua